Mwanaume ameshtakiwa katika mahakama ya Nairobi kwa madai ya kuiba shilingi milioni 80. David Njau Wambugu, ambaye alifikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi wa Nairobi Martha Mutuku, amekanusha madai hayo. Inadaiwa kuwa Wambugu aliiba shilingi milioni 80 kati ya Agosti 7 mwaka 2012 na Aprili 26 mwaka 2016, wakati huo akiwa mkurugenzi wa kampuni ya HighChem Specialty Chemicals. Fedha hizo zilizodaiwa kutolewa kwenye benki ni mali za kampuni ya HighChem Specialty Chemicals Limited na HighChem East Africa Limited. Hata hivyo, alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana shilingi nusu milioni. Kesi hiyo itasikizwa Aprili 3 mwaka huu.